So leo tumekuja kusaidia kumalizia hii. Imebaki kidogo. Mimi nilichora hii. Nikawaambia inaweza keti watu karibu 2000. Na budget wakati huo 2008 ilikuwa million 50. Lakini kwa sababu ya kukaa pesa imeongezeka. Kwa hivyo tunaomba leo kwa sababu tuko na raisi wa ina ya Jamhuri ya Kenya hapa, blessings sote siko hapa Mwingi. Ametuletea baraka sote. Kwa hivyo I wish you all the best. Na tukimaliza kuna hii kanisa ya zamani. Hiyo kanisa ya zamani iko hapa mbele, tukimaliza hii tutambomoa hiyo. Hapo mbele itakuwa parking. That's how we designed it. Bishop umetabiri. Umetabiri. Na ukatabiri ya kwamba rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya ameketi hapa. Lakini mwenye alitabiri zaidi alikuwa Uhuru Kenyatta. Alitabiri na akatuonya. Akatuambia tutajuta. Tumejuta ama tumejuta? Punda imechoka. Punda imechoka ama haijachoka? Imechoka. Alitabiri. Na kwa sababu utabiri yake haijafika, kwa sababu alituambia Raila ndiye kiongozi mwenye anakuja. Kiongozi mwenye anakuja sasa kulingana na utabiri wa Rais Uhuru Kenyatta ameketi hapa. Kalonzo. Because I nimesikia ya kwamba budget ya Kenya itaongezewa kutoka 2.8 billion ifike 2.8 trillion ifike 3 trillion. Na hiyo difference, finance ya hiyo difference, wataongezea VAT kutoka 16% to 18%. Na pia to finance that deficit wataanza kucharge kitambulisho, watacharge marriage certificate. Sasa jameni, Uhuru Kenyatta, hata katiba kama inasema tamu mbili uende ukastaafu, si urudi tafadhali. Siurudi tafadhali. Tafadhali, kwa sababu tumechoka. However, with those few remarks, namwalika Irene Kasalu aonyeshe women reps wale wako hapa, alafu akimalizia apatie senator aonyeshe senators, alafu tusonge hivyo. Asante sana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Your Excellency, the former President of Kenya. Your Excellency, the former Vice President and the sixth President of Kenya. Governor.